Hizi ni taarifa kutoka mashinani, jina langu ni Lame Kaungo. Zoezi la kuwasajili makurutu katika jeshi linaendelea kote nchini, huku vijana wengi wakijitokeza katika vituo mbalimbali vya kusajiliwa. Jeshi lilitangaza nafasi 4400 na linanuia kuwasajili wanajeshi wa hewa, maji na nchi kavu. Msimamizi wa zoezi hilo Luteni Kanali Franklin Mugalo amewaonya wananchi dhidi ya walaghai wanaojifanya maafisa wa jeshi. Mugalo amesisitiza kuwa zoezi hilo litakuwa la wazi na haki. Vijana wenye miaka 18 hadi 26 wanashauriwa kujitokeza katika zoezi hilo. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko amelazwa hospitalini, huku hakimu wa mahakama ya Kiambu akitarajiwa kutoa uamuzi leo kuhusu kuachiliwa kwa Mike Sonko kwa dhamana. Sonko anakabiliwa na mashtaka ya wizi wa kimabavu na kuanzisha makundi haramu. Hayo yakijiri, mahakama ya Kawa Magharibi inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo Sonko ataendelea kukaa korokoroni kwa muda wa siku 30. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi kwa mahakama la kutaka Sonko kuzuiliwa zaidi ili waendelee na uchunguzi. Tukiachana na hayo, familia zaidi ya 600 zimelazimika kulala nje usiku wa kuamkia leo baada ya kuathirika na mkasa wa moto ulioanzishwa na watu wasiojulikana katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale. Mwezi Januari, wakazi hao walibomolewa makwao kufuatia mzozo wa shamba katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wakazi, Shabani Luchezi, jambo hilo ni la kinyama kwa kubomolewa nyumba bila ilani ya kuhama. Ameongeza kuwa wamepoteza mali nyingi. Na katika sporti, Mbelgiji Patrick Asemu mwenye umri wa miaka 55 na ambaye alikuwa mlinzi wa zamani wa Standard League ameteuliwa kama kocha mkuu wa klabu ya FC Leopards. Patrick anajiunga na klabu hiyo baada ya kuongoza Simba SC kushinda ligi kuu ya Tanzania mnamo 2018 hadi 2019 na kufika robo finali ya ligi ya CAF. Kadhalika alishinda kombe la Super la Sudani na AC Leopards ya Congo mnamo 2014. Amechukua uongozi wa klabu hiyo baada ya kocha Thomas Trucha kujiuzuru.